sio kwamba ni jambo ambalo liko sehemu tunapaswa kwenda kuchukua ama kulisoma na tuwe nalo. Kila mtu anapozaliwa na kipaji ama potential ndani yake ambayo akitrip sawa sawa hiyo potential ambayo iko ndani yake anakuwa ni mtu tofauti sana kwenye jamii, ambapo sisi tunapoanza kudefine ama kuelezea mtu alivyo tunapata sasa aina ya sanaa na aina ya vipaji. Na by the way, vitu vyote vizuri ni vya ulimwengu wetu, yani vya kwa Mungu. Okay. Kama shetani anafanya, anachukua vile vile lakini anajaribu kukupiga kidogo ili vionekane kama ni vya kule. Na kama ulimwengu ukipichukua kwanza kutoka kwa wa mataifa, ili kitoe kanisani na kama vile mimi ndo nimeiga ya ulimwengu wakati acho ni vya kwetu. Okay. Sema sasa tunakuwa sehemu tunazobaa hapa kama Rio kufika. Kwa sababu mimi tendeka mimi nimeanza sanaa tangu nikiwa shule, sekondari nzima. Na nilikuwa nasema sana sanaa kama sanaa. Nimefanya uimbaji, uandishi wa mashairi, uandishi wa ngonjera, kucheza na kuandika ngoma. Ilikuwa haijatokea tukio lolote shule. Mimi ndio sikusikia. Haijatokea. Na nilikuwa na mimi sana na mkuu wangu shule. Ni kwamba kila ikitokea event sasa mimi nitaandika hizo kama ni wimbo, shairi, ngonjera ama igizo ama kichekesho. Na mwanzo nilikuwa sivali yule sana kama haba ni kitu kikubwa sana sababu kwa na malengo yangu. Okay. Kwa nimeenda nilisoma mpaka nimeingia chuo kikuu. Ni wewe usichukue kama hivi vile, yani niko tulifika sehemu mmoja kaongea watu wakacheka wakafurahi. Ya ukachukua kama kama utani utani fulani. Kwa nikifika sasa chapa salimia bwana. Kwa hiyo nikifika naja salimia watu bwana Yesu asifiwe, amina, habari ya nini? Wote wanacheka siku hiyo, lakini kwangu mimi ilikuwa sio kama mimi nimefika. Ndio. Sababu kwa taaluma mimi ni business management kwa sasa. Okay. Kuna kufanya hiyo sana. Ile katika sana nikaona hapana. Kwenye makanisa kuna vitu ambavyo vinasahaulika. Na sasa hivi mjini kumekuwa na yani kila tamasha likiandaliwa la Kikristo ni uzinduzi, kama sio uzinduzi basi ni kuweka wapo. Basi yani ndio kingine. Mfano wa injili uzinduzi. Sasa tutatafuta sehemu zingine ambazo tunaweza kukaa. Tuka network tukajifunza. Kipo kama itaidia. Okay. Yeah. Lakini okay. Idea nzuri ama kazi nzuri unayoifanya ni ile kazi ambayo unafanya ikiwa na passion kutoka ndani. Kutoka ndani yani unaenjoy kufanya kazi hiyo. Sawa sawa. Sio kama sana sababu ile unapokuwa unafanya kuimba. Sababu anaweza kuimba. Yeah. Kaingia tu bafuni anaweka maji kwenye shower anaanza cha. Sasa hiyo ndio. Yesu anaweza kali kwa sababu. Yaani sio mbaji ndio yani kwa ni kila mwenye pumzi anatifu Mungu. Yeah. Sasa kwa hiyo kama tunaendelea na hiyo kuna okay. How can I come with this idea? Nikona okay. Naweza. Pekee sio nifanye watu wacheke. Kesho sana wacheke. Na makanisani ndio watu ambao wako serious day one. Mwambie jirani yako nakupenda. Jirani nakupenda. Yaani hiyo hakitakalamia. Ni yaani akitabasamu ni niko bahati. Eh, yaani sababu hapo kuna mahubiri labda. Kidogo mchekesha kwa sababu. Yaani kama vile anapiga starter, sio anacheka. Yeah. Sasa tukaona kama nani tutafanyaje? Ili makanisani watu wao wanacheka na wenyewe. Kwa sababu na mimi naweza na nimefanya hiyo sana. Sasa okay, let me try to do. Kwa nikaanza sasa kuasisi. Gospel comedy. Na sio tu gospel comedy. Na sisi stand up comedy. Okay? Sababu comedy kama comedy kwa mara ya kwanza kuna drama comedy, kuna ndio stand up comedy ambazo ni silent comedy. Yeah. Na kuna comedy ambazo lazima uvae malafarafu, yani ili paka ucheke lazima upate logic. Yeah. Sasa hiyo story kwa sababu mimi siwezi kuwa ni vamu magunia hivi nikaka na madhabahuni nisema na uhubiri kwa comedy kwa jambo hilo. Yeah. Kwa nafanya stand up comedy. Ambayo unakuwa unasikiliza unacheka lakini ndio meta, yani ni wadi imefika. Ni one man show. Okay. Yani mimi na nyinyi. Okay. Labda nikianza kama umesema kwamba ulianza comedy miaka mingi umeenda nayo ikawa inakwenda inafika inaenda kama hukuchukua seriously. Ni kipindi gani ambacho uliamua kuchukua comedy? Yaani sasa kwamba it's something serious na unaona kwamba ina impact na kuna kitu ambacho kinaweza ku take place through that comedy. Lini ambapo ulianza rasmi kufanya comedy serious? Okay, nimeanza kufanya comedy serious kama miaka 3 iliyopita. Na hiyo serious kia inaviwango najua. Ni kwamba yani mwanzo nilikuwa kama vile yani kama comedy kama vile ni utoto hivi. Nilipotembea, nimetembea kwenda nchi kadhaa hivi. Nika kawa ni matamasha kadhaa. Kile pia nilikuwa nafuatilia gospel is DVDs na muziki ya nje. Kwa ni muziki mingi ya nje kama joyous nini. Kule behind the scene kuna sehemu za comedy na kama vile bonus. Kwa kombe wanafanya YouTube na vitu vingi, watu wazima kabisa wanafanya mambo haya. Kwa kombe ya TikTok hapa ndio kwa mtu anafanya comedy. Sasa nacheka sasa. Kombe naweza. Kwa hiyo nikapata nguvu kwamba kombe naweza. Sasa kigumu kwamba nikianza kufanya
kwa mchungaji wangu kwa mfano. Nilikuwa kwanza kwenye kata za kuitaja yake kunivunja moyo. Acha utoto, acha utundu. Sio kama kaka mimi nikoosa. Acha utundu. Tulia. Kwa sababu kama vile watu kama hawaelewi hivi. Lakini baadaye kuna kama kuna kila nikifika sehemu lazima nikaribishe. Unajua mimi nikifika sehemu kama Dar es Salaam kwenye chuo au wapi nikitokea watu wanaanza kucheka. Yaani unaona wanacheka hapo kabisa mbele kabisa. Yeah. Karibu mheshimiwa. Kija mmoja kwa kama nitabishi hivi. Wahi mimi. Hata hukumu tumeingia kumbe lakini mimi najua chukuliwa kama tuende mbele. Somebody special. Sasa kana okay. Kwa hiyo kitu hicho nacho ni cha tofauti. Yeah. Let me try. Okay. Kwa hiyo nikaanza nikaanza nafanya sana nikaanza natafuta kila opportunity ninayoipata. Angalau tu ndio nataka hata story moja tu kwenye opportunity kanisani wapi. Ndio inachukua nafasi. Yaani kile nikifanya mbona ninasogea mbele. Okay. Nikaamua sasa kusema okay. Now nikaanza kwa nikapata idea kuandaa concert series. Sasa hivi nafanya inaitwa Laugh Again. Okay. Concert series. Okay. Nilifanya ya kwanza November 20. Ulifanyia wapi? Bongo Plaza nafanya. Okay. Ni kwanza na kuzuri. Yeah. Watu kama 300 hivi. Sana ah. Ilikuwa ni nzuri. Kumbe hii inaenda. Sasa nafanya kama 24 February. Na expect watu kama 900 hivi. Itafanyika wapi? Pale pale Bongo Plaza. Bongo Plaza. Hiyo kiwanja cha ambapo paka nyama kama ulimwengu mjua kama tu. Okay. Na nimeona kuna message ambazo mchungaji ama mtu mwingine hawezi kuepsiwa jamii. Kila mimi naweza kafikiri. Yeah, sasa itaenda naweza kaongea ukweli ambao unaweza kukuumiza. Unacheka lakini ndio nishasema. Lakini unakuwa umefika. Na ushafika. Yeah. Nashanga kansanga ambao watu wana vivu kuja kwenye some programs. Sasa hivi kwambie jamani, mbona hamji kwenye program? Kimi nikisimama? Ah. Na naongea mnacheka lakini ndio nishasema hivi. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo kama mimi jazuni nafanya preaching pia. Yeah. Kwa mimi namshukuru kwamba as time goes nipata kibali nienda nikuwa Arusha juzi. Kwa nzuri sana. Okay. Labda katika